jina naitwa Jombe Joshua, fan number 3 Tusker FC. Leo tumekuja kuchukua kikombe, nothing else, ni kuja kuchukua kikombe. It is must, it's a win, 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 win. Hakuna kitu ingine. Lakini si rahisi, hawa ni Homeboyz wamefika. Kufika finali, haikuwa rahisi. Sa ukiangalia historia yetu na Homeboyz, Homeboyz ni kama bibi zetu. Hawa tumawademea in and out. Hata last season tulikuwa tunangangania nao ligi, tulikuja tukaichukua rahisi. Homeboyz tunakuwa tumejua game yao. Alafu Matano, Matano ni kocha anaelewa ligi ya Kenya vile inaendanga. Kuchukua final hivi, Matano akifika finali, already unahesabu hiyo kikombe iko kwa kikapu hiyo. Na unafikiri disappointment ya ku lose hiyo title just the other weekend is a play part kwa hii game? Haiwezi. Kwanza sasa hiyo ilileta morale kwa maplayer sana. Ile psyche wamekuwa nao training imefanya ile psyche ikapanda. Vijana wako na morale, wanataka wachukue hiyo federation, wachukue hii cup waende confederation. Ile morale iko kwa kambi, iko fiti sana. Now, do you see the risk of Tusker ending without anything this season? It's manze, hiyo ni kitu haiwezekani. Matano kutoka bila trophy season mzima na hey, ni ngumu. Brother, ongoja 91 na utarudi. Haiwezi happen. It's win, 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 nothing else. Kitu hiko, maplayer, ile game mingine, walikuwa prepared, walikuwa najua hiyo game ya gori iko 50-50, but hii wako sure nayo wanaenda kushinda. This is a final. Na Tusker, when it reaches a final, you are very serious when it comes to final.